nyumbani bila kunipa hela kuniachia hela. Wewe unataka niseme nini? Useme nini? Au nielewe vipi mimi mume wako? Hapa si unajua kazi ni kwangu mimi nimekuja kazini hapa. Kwa hiyo kama uko kazini mimi nikusaidie. Kama ndio mimi naumbwa kabisa. Sio uka naye. Wewe chukua maamuzi magumu. Kaka ana roho ngumu ule pale. Sura lilivyo bovu na roho yake vinaendana sawa sawa. Wananiita Mr. Handsome. Golo, wewe. Tena kelele kwa gara yake. Sasa hata kama ingekuwepo nisingekupa. Unasemaje? Unanipandishia sauti? Kwa hiyo unanizalilisha na maanisha kwamba mimi ndo natumia pesa zako zote. Chai sasa sio hapo. Na maana chai mimi ndo nikupe chai. Sio hapo wewe. Chai.